unahitaji ushindani. Ukiniona nakaa kimya basi ujue sina mpinzani. Kwenye game kulikuwa na I, yani namaanisha Sony. Pia kulikuwa na chai, yani namaanisha B. Juhudi zao wao mimi nikaongeza bidii, na ukimya wao wao leo nimekuwa na B. Sasa vipi mafia rapper hivi we bado ya kill? Mimi nafanya mziki simu. Wana paita kwa nyanya, home sweet home. Bana mzee. Na wanapagea. Wewe tu kwa nani? Kwa kauko. Kanisa changanya kwa wapi? Kama kuna kalamu kile inaleta tuambie mapema. Maskani leo tuko na Bubu Baya Mtabiri kwenye maskani ambayo tumeondoka. Huenda wiki ijayo akawa na msanii mwingine na maskani nyingine kabisa. Kubwa ambalo linatusogeza kwenye hizi maskani huwa kawaida ni section ya kwanza tunazinayo na kwanza. Yes, tunakupa nafasi ya kumuuliza msanii maswali matano kama tulivyojuza mwanzoni kwamba wiki hii tuko pande za Bubu kwa nyanya maskani na Bubu. Ningeomba kumuuliza msanii wetu wa leo kwamba ni vikwazo gani ambavyo alivipata na hato usahau mpaka siku ambayo atahakikisha labda kwenye ulimwengu huu wa ulimwengu huu wa dunia atakuwa halipitia hili tasnia. Nimefurahi leo kutembelea katika maskani tulivu, nimefurahi kukutana na watu kibao bila kumsahau swahiba wangu kumbe wa karibu ndio mitaa yake wa Isamu. Kwa hiyo nimefurahi kupata company pia, ila kwa haraka haraka labda niseme vitu ni vingi au changamoto ni nyingi, hauwezi kuzizungumzia zote ukazimaliza, lakini kwenye harakati zetu za muziki changamoto ambayo ipo kubwa ni kuhusiana labda kudharauliwa au kudharauliana baina ya wasanii na wasanii kutokana na nafasi zetu. Unajua kila mtu ana kiki kwa nafasi yake. Unaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine mtu asikupe nafasi kama Burubaya au kama Mtabiri. Nafikiri ni hilo katika upande wa sanaa ni kitu kikubwa kwamba kudharauliana baina wasanii kwa wasanii kubimbiana. Nafikiri ni kitu kikubwa ambacho kipo miaka yote. Msanii kama msanii anatakiwa afunde jamii kwa kwamba tunatazama nyimbo tofauti. Unaona tunatazama na unalika tofauti kwa watoto, watu wazima. Yaani in short tuseme tuzungumzie rika tofauti. Sasa inakuwaje ama inakuwaje? Msanii mpaka anafikia stage ana nini anapitiliza kiwango? Inafika nyimbo haiangaliki hata mbele ya wazee, inakuwa ina matusi yani fulani ama kifazi kinakuwa hakipo katika jamii. Wanatufunza nini yani? Yani wanatufunza nini sisi pamoja na lile rika linalokuja sasa hivi kwa wasanii? Kitu tunachokitaji maana sikuwa wamezidi. Unajua Zanzibar hiki ni kisiwa, na Tanzania bara upande wa pili pia na wenyewe wana taratibu zao. Tanzania bara unajua mziki umeshakuwa, watu wako Marekani zaidi au Ulaya zaidi. Ila kuna baadhi ukivuka mpaka tu utakuta serikali inaingilia kati kwamba hii nyimbo haina maana. Lakini kuna baadhi ya mambo wameruhusiwa. Zanzibar bado tujafikia huko. Nafikiri wasanii wetu wa Zanzibar hatuna changamoto ya kufanya kitu kibaya. Nguo fupi ni chache sana. Ila kwa upande wangu sijawahi kufanya hivyo, na Zanzibar nimejitahidi kuangalia nyimbo nyingi. Siko vizuri, hatujaanza kuvunja maadili. Tunasifiwa mpaka leo. Nafikiri kwa hili niweke. Amelala kesho ameamka, ametokea waziri wa elimu na utamaduni na michezo kusema kwa sanaa. Je, akimwambia naomba uniandike kitu chochote kuhusu sanaa, je, anaweza kumwambia kitu gani? Changamoto ya maswali mazuri, kwa sababu kwanza wafahamu kwamba mimi ni naibu katibu wa chama cha wasanii Zanzibar. Kwa hiyo maswali hayo ni changamoto kwangu, kwa sababu mimi ndio mtendaji mkuu wa chama cha Zanzibar Flavor Unit hapa Zanzibar. Kwa swali hilo ni jepesi kwangu mimi, kwa sababu kitu kikubwa Zanzibar si kutafuta soko la muziki wetu, ndio bado hatujapata. Kwa hiyo kama waziri akitoa fursa ya kusema kwamba nini mnakihitaji, ni soko la muziki wa Zanzibar, ili watu wajue kwamba Zanzibar kazi zao ziko sehemu fulani na zinapatikana kwa urahisi. Nafikiri hilo ndio jibu sahihi kabisa.